Kwa mara nyingine tena, rais wa Marekani akoswakoswa na risasi. Rais huyo alikimbia jukwani baada ya milio ya risasi katika chakula cha jioni na waandishi wa ikulu ya White House. Milio ya kishindo cha risasi ilitanda kwenye eneo ambalo kulikuwa na chakula cha jioni na waandishi wa habari wa White House huko Washington Hilton Jumamosi usiku, na ilibidi kufanyike taratibu za wageni hao wa rais wa Marekani Donald Trump kujificha, huku maajenti wa ulinzi wakiwa na bunduki huku wakivamia chumba ambacho kulisikika risasi hizo zilizopigwa. Katika mkutano huo wa kila mwaka uliokumbwa na machafuko, huku rais Donald Trump na maafisa wengine wakuu wakitolewa nje kwa kasi chini ya ulinzi mkali. Usiku huo, huduma ya siri ya utekelezaji wa sheria ya DC walifanya kazi nzuri sana. Walichukua hatua haraka na kwa ujasiri. Mpiga risasi amekamatwa. Trump baadaye aliandika kupitia ukurasa wake wa Truth Social, akiongeza kuwa mke wake, makamu wa rais na wajumbe wote wa baraza la mawaziri walikuwa katika hali nzuri na hakuna aliyejeruhiwa. Matokeo ya awali yanaonyesha kuwa mshukiwa alikuwa ni mgeni katika hoteli hiyo na alikaribia katika kituo cha ukaguzi akiwa amebeba bunduki. Jeffrey Carroll, mkuu wa muda wa polisi wa idara ya polisi ya Metropolitan, anasema afisa waliingia katika chumba kinachohusishwa na mshukiwa alifyatua risasi na wakafanya taratibu za kawaida za uchunguzi ili kutathmini maudhui yake. Carroll aliongeza kuwa mshukiwa hakupigwa na milio ya risasi ya polisi na alisafirishwa hadi hospitali kwa ajili ya kutathminiwa. Mkuu huyo wa muda wa polisi alisema kuwa mshukiwa huyo alikuwa hajulikani hapo awali na polisi wa Washington DC na kwamba mamlaka bado haijaamua nini cha kufanya. Mshukiwa huyo ufuatiaji risasi alielezewa na Trump kama mtu mgonjwa aliyetambuliwa kama Cole Thomas Allen mwenye umri wa miaka 31 wa Torrance, California. Maafisa wawili waliambia shirika la habari. Rais wa Marekani amesambaza picha za usalama za mwanamume huyo mwenye silaha akijaribu kukimbia katika kituo cha ukaguzi cha usalama huko Washington Hilton, ambapo Trump na maafisa wengine wakuu walikuwa wakihudhuria katika chakula cha jioni cha waandishi wa White House. Kanda za video zilizoshirikiwa na Trump kwenye Truth Social zinaonyesha Kanda za video zilizoshirikiwa na rais wa Marekani Donald Trump katika ukurasa wake wa Truth Social zinaonyesha mshukiwa akipita kizuizi cha usalama huku maajenti wa Secret Service wakimkimbiza. Rais pia alichapisha picha kadhaa za mtu huyo ambaye mamlaka ilimtambua kama mkazi wa California mwenye umri wa miaka 31. Tukio ya mashambulizi katika mikutano ya rais wa Marekani si ya kwanza. Hili ni tukio la 3 kwa rais huyo wa Marekani Donald Trump. Mkurugenzi wa FBI Kash Patel alisema mamlaka inaendelea na uchunguzi wa mtu huyo kwa kina. Mchakato huo tayari umeanza. Tunachambua ushahidi wote mara moja ili kuhakikisha kwamba tunailinda nchi hii, aliuambia mkutano wa waandishi wa habari akiwa amesimama kando ya Trump. Tutakuwa tukichunguza historia ya mtu huyu kwa kina. Mchakato huo tayari umeshaanza na tutachambua ushahidi wote mara moja ili kuhakikisha kwamba tunalinda taifa letu, anasema Kash Patel. Afisa mmoja alipigwa risasi lakini aliokolewa, na ukweli ni kwamba alikuwa amevaa mavazi ya kiulinzi. Ni wazi alikuwa na fulana nzuri ya kuzuia risasi, Trump alisema, akiongeza kuwa afisa huyo anaendelea vizuri. Rais wa Marekani alizungumza kutoka katika chumba cha mkutano wa White House baada ya tukio la ufyatuaji wa risasi kutatiza chakula cha jioni cha waandishi wa habari wa White House huko Washington mnamo Jumamosi usiku, na taratibu zingine zinadaiwa kwamba sasa zinaendelea kumchunguza mtu huyo ambaye malengo yake, kwa mujibu wa baadhi ya viongozi, wanasema alikuwa na malengo ya kumuua rais wa Marekani Donald Trump.